hamna kitu chochote, iwe katiba, iwe uraisi, iwe muungano, tusiruhusu tufikishe mahali ambapo sifa ya nchi yetu na umoja na amani ya nchi yetu ikavurugika kwa sababu ya vitu hivyo. Na kwa maana katika hatua za kimaendeleo tumepitia changamoto nyingi, lakini ukiangalia mambo yote sasa yalipofikia kutokana na uongozi wa rais wetu, tumefika mahali ambapo tuko pazuri, kwa maana sasa kuchukua hatua kubwa, kwa sababu karibu kila kitu ni kama kinaiva. Ukiangalia kwenye sekta ya nishati, ukiangalia gesi, mafuta, mifumo ya kiutawala kwa ujumla, tunapata katiba mpya. Ukiangalia barabara zinazojengwa, ukiangalia mipango ya kilimo na nini. Kwa hiyo mambo yote ya maendeleo hayawezi kufanikiwa kama hatutarekebisha siasa yetu. Kama siasa yetu itakuwa ni ya ubinafsi, itakuwa ni ya kugombania madaraka, itakuwa ni ya kuwekeana njama, ya kuandikana kwenye magazeti, ya kushutumiana, ya kunyosheana vidole, ya kugawanyika. Hivi vyeo hivi ni dhamana tu zitakuja kama unastahili, kama Watanzania wanakuona unastahili, na kama Mwenyezi Mungu anaamua. Sababu sisi ambao tumepewa fursa za kuongoza, na vitabu vya Mungu vinasema kwamba mamlaka hizi za kiserikali zinatambuliwa, zimewekwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mkono wake kwenye kuzichagua. Kwa hiyo hamna haja ya kufanya vurugu sana, hakuna haja ya kujitutumua sana katika kutafuta uongozi, kwa sababu uongozi ni dhamana na itakuja pale ambapo utakuwa umechaguliwa. Umesoma Mfalme Daudi kwenye Biblia, alikuwa na chunga zake huko, lakini kwa sababu Mungu ndo aliamua, basi akasema huyu awe akawa mfalme. Kwa naamini kwamba nchi yetu iendelee kuwa nzuri, itaendelea kuwa nzuri, na vijana waendelee kushiriki kwenye uongozi, waendelee kushiriki kwenye siasa, waendelee kudai uwajibikaji, waendelee kutuuliza maswali magumu, ili na sisi tuweze kuwa imara katika kuwatumikia. Nikushukuru sana na kutakia kila la heri. Bila shaka hutotuangushe vijana, hata wale ambao wamekuteua hawatachoka kuteua vijana wengine kutokana na uteuzi wako na vijana wengine ambao wamepata nafasi. Na hiyo ndio changamoto kubwa, kwamba kama kijana ukiharibu unawaharibia vijana, kwa sababu Rais Kikwete ametuamini vijana. Kwa hiyo tusifike mahali akisema mnaona bwana ndo watu wake hao ndio waliowachagua. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuwakilisha kizazi chetu, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuendelee kuaminiwa. Na mtazamaji wa ITV, ni kipindi cha dakika 45. Kuna mengi ambayo tunatamani tuzungumze, lakini sekta ya mawasiliano, teknolojia ni pana. Jaribu kuchagua maeneo machache ambayo tunazungumza siku ya leo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunazungumza naye tangu apate nafasi hii ya unaibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. Tutamtafuta zaidi na zaidi kuzungumza naye mambo mengi sana, ikiwemo na swala zima la toka analojia kwenda digitali, ambao na wenyewe na mjadala wake mpana. Mimi naitwa Selemani Semunyo. Mpaka wakati mwingine, siku nyingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa ITV. Asante na kwaheri. Asante sana. Nashukuru bwana.